will come, but watakuja kanisani mtoto apokelewe, akishapokelewa ndio tupate kuja kumshika, but imebidi vile ilivyokuwa tukapate kuja na kutolea zawadi zetu hapa. So when Shiro grows, nikifika pale, at least hii nguo ataipita. Shiro akikaa shambani kwa mama Gloria, nyanyako anataka kukuja Shiro. As early as now. As early as now. Ah, baby. Wow. Kitambo kanyange chini. Shiro. Eh, yuko sawa. Sasa si tumeifungua hivyo imebarikiwa.